hapa Shavi University. Leo ni party Friday na ndani ya party tumekuwa na watu kibao sana ndani ya show. Hapo ndani ya show tulikuwa na Jafarai sana, tulikuwa na jamaa anajulikana kama Algeria. Jamaa Algeria sababu ndani sasa hivi tunaangalia ile after party, tunaangalia sasa hivi tunaenda wapi. Unajua lazima ile lunch hivi alafu sheshe kwenda mbele kama kawaida. Bwana anasema Lucas ni wa kirafu. Watch the ndio tumemaliza ka show. Mida ni ya 326 ndani ya Pole FM. Bwana wachezeni wetu bwana wa online watakutana ndani ya www.polefm.co.ke. Yeah. Tushapuka show. Tufurahi sana kwa yeye. Haribika. Tunaharibika zaidi. Kumbuka leo ndani ya Friday, party Friday. Bwana Jafarai. Jafarai ameweza kuongelea vitu vingi labda kama alikuwa sa interview. Hivi ndio kuliendaga, labda hajafurahishwa kuweza kuongelea kusema na muziki wako kutoka kufanya pesa, kufanya kafubida. Sasa hivi unafanya brand new track na PNC, unajulikana kama nini? Nakuhitaji. Nakuhitaji. Labda ile safari ya kufanya ngoma na PNC ilikupelekeaje mpaka kufanya ngoma na PNC, na vile inakuwa ngumu kufanya ngoma na masuperstar? Ilikuwa PNC kidogo alipata kupata kazi zangu kupitia jamaa mmoja anaitwa Wimba Pulse Inspector. Na PNC alipenda na kufanya kazi, alipenda kazi zangu na alipenda sana kufanya filamu. Nikafungua simu, nilikuwa niko studio kwanza, nikasema da, hiyo wakati umenipigia mbona safi, hiyo wakati mzuri sana, nichukue ile gari ya kupasta tujeni studio tukafanya kazi. Na kazi ndio nimeachilia leo ndani ya mashafu mashafu ni pale. Yeah, kama kawaida kuna tetesi zinasema kwamba very soon tutakuwa naenda Swiss na kupiga show ngapi kama 3-4 days. Yeah, so lipo mfanyo mrefu zaidi. Je, ni kweli? Kweli kweli, kuna mambo mazuri sana yanakuja kwa mbele, yani mapigo ya mwaka. Maybe next year naweza nikakuwa ndani ya Switzerland. Nafanya bongi bongi za show, pia ni show ambayo sio moja ama mbili, hazina idadi, zitakuwa mingi na malipo yake pia ina idadi, lakini nikirudi mambo yatakuwa pia atakuwa mambo pia sahihi. Baada ya kutoa track ya pesa, ina maana kwamba ulikuwa umelenga kwamba kuna pesa zitakuja nyingi sana, yani kidogo maisha. Unajua sisi wanadamu ilikani kangole kisa nitaji, nitaji kuwa nitaji kufanya zaidi ya wasafi niwafanye wachafu. Sasa Nairobi ilikuwa imepata mambo mengi sana. Nienda huko nikapata kazi, kuna kazi nafanya ndani ya Zanzibar na visita. Sikuweza kusema kuwa ni kwa video kidogo kwa sababu ya time nafikiri, lakini pia kuna kazi na visita inapopatia ambapo pia management ambao nataka kufanya mambo sahihi. Nakuwa kwenye Dar es Salaam, niko na kolabu mpya na Mr. Blue ambayo nitatoa na video na pia pamoja na hii Nakuhitaji na PNC tuna shoot video kabisa na director Ezra. Okay, kuna huyu mdogo hapa hivi. Hi genius.